If you are there, wherever you are, tuned in now. Na kwa hivyo kama uko pale popote ulipo unaposikiliza sasa hivi. And you feel in your heart of hearts. Na unahisi katika vilindi vya moyo wako. That you are the church the Lord has been rebuking here. Ya kwamba wewe ndiwe kanisa ambaye Bwana amekuwa akikemea hapa. Full of pride. Umejaa kiburi. Not willing to accept, to surrender totally to the Lord. Hauna hiari kabisa ya kujisalimisha kikamilifu kwa Bwana. That you have been doing a spiritual battle with physical hands. Ya kwamba umekuwa ukifanya vita vya kiroho na ile mikono ya kiasilia. That you have not walked in the Holy Spirit. Ya kwamba haujatembea katika Roho Mtakatifu. That you need the Spirit of the Lord to do battle for you, to lead you. Ya kwamba unahitaji Roho wa Bwana akafanye vita kwa ajili yako ili awaongoze. And lead you. Akapate kuishi ndani yenu na kuwaongoza. Then repeat the following prayer real quick. Basi rudia ombi hili kwa haraka kabisa. Say, Mighty Lord Jesus. Sema Bwana Yesu mkuu. I totally surrender to you tonight. Kikamilifu najisalimisha kwako usiku wa leo. And hand over my life to you. Na kupeana maisha yangu kwako. Into your most able hands. Katika mikono yako ya uweza. And I repent of all sin. Na ninatubu dhambi zote. Iniquity. Uovu. And wickedness. Na udhalimu. And all evil. Na kila uovu that wote. I have ever gotten involved in. Ambaye nimewahi kuhusika ndani mwake. Precious Lord Jesus. Bwana Yesu mkuu wa thamani. Please forgive me. Tafadhali nisamehe. And I ask you now. Nami ninakuuliza sasa. Come into my heart. Uje katika moyo wangu. And be my Lord. Na uwe Bwana wangu. And my Savior. Na mwokozi wangu. And establish righteousness. Na uimarishe uhaki. And holiness in my heart. Na utakatifu katika moyo wangu. And fill me with the Holy Spirit. Na unijaze kwa Roho Mtakatifu. And lead me through your Holy Spirit. Na uniongoze kupitia kwa Roho wako Mtakatifu. Mighty Lord Jesus. Bwana Yesu mkuu. Your word says. Neno lako lasema. That the battle belongs to the Lord. Ya kwamba vita ni vya Bwana. And I ask you from tonight. Nami nakuuliza kuanzia usiku wa leo. To lead me. Uniongoze. And do battle for me. Na unipiganie vita. In this walk. Katika mtembeleo huu. The Christian walk. Mtembeo wa Kikristo. Of salvation. Wa wokovu. And I ask you my Lord Jesus. Nami nakuuliza Bwana wangu Yesu. Use me. Unitumie. Do exploits using me. Nifanye milipuko ukinitumia. Use me to reach many people. Unitumie nifikie watu wengi. And prepare for me a crown in the kingdom of glory. Na uniandalie taji katika ufalme wa utukufu. That on the day of rapture. Ya kwamba katika siku ya nyakuzi. When you come to take your bride. Utakapokuja kumchukua bi harusi wako. I may be among the number. Nipate kuwa miongoni mwa hesabu. In the mighty name of Jesus. Katika jina kula Yesu. Tonight. Usiku wa leo. I am born again. Nimeokoka. Amen. Amina. Father, in the mighty name of Jesus, Baba, katika jina kula Yesu, fill them with the Holy Spirit. Wajaze kwa Roho Mtakatifu. Cover them totally. Na uwafunike kikamilifu. That you may neutralize the life of sin. Ya kwamba ukaweze kuondoa kabisa maisha ya dhambi. From them. Ndani mwao. And establish a spiritual life. Na uimarishe maisha ya kiroho. Maisha matakatifu. Holy Christian life. Maisha matakatifu ya Kikristo. In the mighty name of Jesus, amen. Katika jina kula Yesu, amen.